Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Joseph Sinde Warioba, mkuu wetu wa chuo na makamu wa rais na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, mwenyekiti wa baraza la chuo chetu hiki kikuu. Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Morogoro. Waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, viongozi wote na jamii yote ya Sokoine pamoja na wanafunzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza naendelea kukushukuru kwa niaba ya wizara yetu na jamii yote ya chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine kwa kukubali kuja kutuzindulia jengo hili ambalo Mheshimiwa Rais wewe ulianzisha kwa kuweka jiwe la msingi, na ulikuwa unahimiza fedha zitoke ili tuhakikishe kwamba jengo linakamilika. Umetupa heshima kubwa sana kuja leo kulizindua. Na jengo hili kama unavyoona linaitwa jengo mtambuka la mafunzo, ambalo mkuu wetu wa chuo na ambaye ni jaji na makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu amekuomba kwa niaba ya chuo, kwa niaba ya taratibu zote za chuo, kwamba liitwe Dr. Samia Suluhu Hassan Teaching Complex. Naamini Mheshimiwa Rais, naamini utakubali heshima hiyo kwa sababu utakuwa unakiheshimisha chuo vile vile. Mheshimiwa Rais, jengo hili ni muendelezo wa juhudi za kuweka miundombinu katika vyuo vikuu vyote hapa nchini na katika shule na vyuo vingine vyote hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa juhudi hizi ambazo zinasaidia kuondoa kadhia kubwa vyuo vikuu kupata madarasa ya kutosha, maabara ya kutosha, ofisi za wahadhiri na kadhalika, kwa sababu kuna mbanano mkubwa sana. Ndio maana unafahamu Mheshimiwa Rais, maombi yalivyokuja kwako uliruhusu fedha ziendelee kutolewa, na jengo hili limejengwa kwa fedha za serikali kuu pamoja na fedha za ndani za chuo. Na kama unavyokumbuka Mheshimiwa Rais, wewe ndio uliagiza serikali ichukue mkopo wa gharama nafuu sana kutoka Benki ya Dunia unaoitwa High Education for Economic Transformation, ambapo tulipata jumla ya shilingi bilioni 972, na vile vile mkopo mwingine wa gharama nafuu sana wa ISTRIP kwa shilingi milioni 170 bilioni, ambapo katika fedha hizi Mheshimiwa Rais kuna vituo vikuu mahiri vinne hapa nchini. Tunashindana na Kenya na Ethiopia kwa vituo hivyo, kimoja kiko Mwanza, Dar es Salaam na kadhalika. Kwa hizi ni muendelezo wa juhudi zako na maelekezo yako Mheshimiwa Rais kwamba vyuo vikuu viendelee kuboreshwa, hasa katika swala la miundombinu pamoja vile vile na swala la kuwaendeleza wahadhiri wa vyuo vikuu. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja tu kwa jumuiya hii. Wakati tulivyopata fedha hizi za High Education for Economic Transformation, Mheshimiwa Rais aliagiza fedha zote zisiende kwenye miundombinu tu. Tutenge vile vile fedha za kusomesha Watanzania wahadhiri, wasome ndani na nje ya nchi, kuhakikisha kwamba majengo haya vile vile yanakuwa na wahadhiri ambao wamesoma vizuri ili kuendeleza elimu katika vyuo vikuu. Na kwa mradi huo mmoja tu Mheshimiwa Rais, mradi wa HIT, tuna wanafunzi ambao ni wahadhiri 556 ambao wanasoma kiwango cha masters na PhD ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Jengo unalozindua leo lina maabara ya sayansi pamoja na mambo mengine Mheshimiwa Rais. Nafurahi umeona maabara mbili za sayansi. Na moja ni maabara mahiri hapa Afrika. Kuna wanafunzi tumeambiwa kutoka nchi mbalimbali, kutoka Chad kwa mfano, kutoka Kenya na nchi nyingine wanakuja kwa ajili ya kujifunza hapa, kwa sababu maabara imepimwa, imeonekana ina umahiri wa kutosha wa kimataifa na itaendelea
kuvutia wawekezaji na wanafunzi kutoka nje. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nielezee community hii na Watanzania kwa ujumla wake maelekezo uliotupa kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali iongeze uwekezaji katika science, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Hatua ya kwanza ambayo ilichukuliwa ni ile ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaofanya vizuri zaidi katika form 6 kwenye masomo ya sayansi, endapo wataenda vyuo vikuu vya ndani kusoma masomo hayo ya sayansi au tehama au hisabati au uhandisi au elimu tiba, wasomeshwe kwa 100% na serikali unayoongoza Mheshimiwa Rais. Sisi ndani ya wizara yetu hatukutaka hata kukuomba, tuliita ile ni Samia scholarship. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tulianza na bilioni 3 na zinaendelea kuongezeka, imekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa wanafunzi. Wanaingia form 1 wanajua nikisoma science nikifanya vizuri form 6 nitapunguza mzigo kwa wazazi wangu kwa sababu nitasomeshwa na serikali kwa 100%. Hivyo tunavutia best brains ziingie katika science hapa nchini. Majuzi hapa Mheshimiwa Rais, tuliongeza wigo wa Samia scholarship. Tume ya nguvu za nyuklia hapa nchini inafanya kazi nzuri, lakini ina uhaba wa wataalamu. Tuliangalia wataalamu hapa. Aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal ni kati ya Watanzania wachache ambao walikuwa na PhD katika masuala ya nguvu za nyuklia. Na hatuzungumzii mabomu, tunazungumzia masuala ya afya, kilimo na shughuli nyingine ambazo zinahitaji sana utaalamu wa nyuklia. Kwa hiyo tumetenga fedha Mheshimiwa Rais kusomesha Watanzania nje ya nchi katika level ya masters. Tutatoa kipaumbele kwa wahadhiri wa vyuo vikuu wenye degree ya kwanza wanataka kwenda kusoma, lakini tusipowapata Mtanzania yeyote, mradi ni Mtanzania kwa umri unaokubalika, anaweza akaapply kwenda kusoma chini ya utaratibu ambao tumeita Samia Scholarship Extended, ambao tunaamini sasa tutakuja kuomba kuunda kamati ya kufanya mobilization ya resources kutoka sehemu mbalimbali ili kupata fedha za kutosha kuwasomesha Watanzania nje katika maeneo yale ambayo ulituelekeza ya sayansi na teknolojia Mheshimiwa Rais. Labda niongeze jingine, alichozungumza mkuu wa chuo hapa ni kweli kwamba hapa na sehemu nyingine tafiti nyingi zinafadhiliwa na wafadhili kutoka nje. Na hapa Sokoine tuna miradi takriban 150 mikubwa mizuri, wahadhiri wanashindana na wahadhiri sehemu nyingine mbalimbali duniani, na Sokoine ni wazuri sana kujishindia kupata fedha hizo. Lakini ukweli vile vile, ili kuweza kushikilia ajenda ya research, sisi kutafuta fedha kwa ajili ya research hizo ni muhimu. Kwa hatua ya kwanza ya awali kabisa Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulituambia wakati tunapotoa vivutio tuangalie na wahadhiri wa vyuo vikuu ambao wanatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kufanya utafiti. Wengine wanashinda maabara, wanashindwa kufanya miradi mingine ya kujiingizia kipato kwa sababu wanataka kufanya tafiti ambazo wakati mwingine ni patapotea. Utatumia mwaka mmoja, miaka miwili, unaweza ukaja ukapata, vinginevyo usipate chochote. Kwa kuanzia tu Mheshimiwa Rais, tayari tumeanza kutoa tuzo ya shilingi milioni 50 kwa mtafiti yoyote hapa nchini kwenye vyuo vikuu anayefundisha, bila kujali ni chuo binafsi au chuo cha umma, ambaye utafiti wake utakubalika kimataifa na kigezo cha kimataifa ni kuchapisha katika majarida ya hali ya juu zaidi duniani. Tumeanza kugawa tuzo hiyo, tulitoa juzi pale Tanga, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikabidhi vyeti na tuzo hii. Fedha bado zimeendelea kutengwa kama ulivyotuelekeza, na kwa kweli iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wote ambao wanachapisha katika maeneo ya science, hisabati, tehama, uhandisi na elimu tiba. Kifanya hivyo, akishachapisha tunaweka vile, lakini tutaendelea kusikiliza maelekezo yako Mheshimiwa Rais, namna kuvutia wenzetu waendelee kutoa tafiti nyingi zaidi. Kwa sisi kwa upande wa Sokoine tunajivunia sana kwa kazi nzuri wanayoifanya. Baadhi ya matokeo ya tafiti hizi Mheshimiwa Rais, nitataja mbili tu. Moja, kupitia tafiti zilizofanyika hapa Sokoine, tumeweza kupata chanjo ya kuku dhidi ya ugonjwa maarufu kama mdondo au kideri, ambayo sasa hivi inaweza kutumika mahali popote kwa ajili ya kulinda mifugo yetu aina ya kuku. Hapo lazima niseme Sokoine oye. Waadhiri hawajazoea kusema oye Mheshimiwa Rais, pamoja kwamba wengine wanaenda kugombea ubunge. Sokoine oye. Rais wetu Dr. Samia oye. Sehemu nyingine Mheshimiwa Rais, ya utafiti ambao umefanyika hapa ni utafiti wa mbegu bora. Na nafurahi sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe yuko hapa vile vile.
wamegundua mbegu moja tu nitaje ili nisichukue muda mrefu, najua bado una shughuli nyingi Mheshimiwa Rais. Napata mbegu ya maharage inaitwa Mshindi. Ni mbegu ya maharage ambayo inahimili ukame na vile vile inaweza kustahimili magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa kufanya vile na tafiti nyingine kama matunda kama ulivyopata hapa Mheshimiwa Rais, tunaongeza tija ya uzalishaji. Kwamba unaweza kuzalisha kiasi kikubwa zaidi katika eneo na kwa juhudi ambazo unazifanya ili kuhakikisha kwamba kilimo chetu na mazao yetu yanakuwa shindani kimataifa. Kwa hiyo nimesema miche ya matunda sasa hivi sokoni wanazalisha na wanagawa. Juzi siku ya lishe mashuleni Mheshimiwa Rais, tuliona vitalu vyao ambavyo wanahimiza mashule yaoteshe miti ya matunda kwa ajili ya kuongeza lishe mashuleni. Na kwa juhudi hizo hizo na kwa kuunga mkono kwa juhudi zako Mheshimiwa Rais, Sokoine University ina vitalu vya miche ya matunda hapa na vile vile mboga mboga. Halmashauri zote ambazo zitatenga fedha, chuo kikuu cha Sokoine kitakuwa tayari kwenda kuanzisha vitalu ambavyo vitasaidia kueneza miti hii ya matunda sehemu mbalimbali kwenye taasisi zote, lakini hasa hasa mashuleni Mheshimiwa Rais. Utafiti waliofanya katika miti aina ya miembe inasaidia sana kuhimili magonjwa vile vile, na sasa hivi miembe ya sua imekuwa ni maarufu sana hapa nchini. Mheshimiwa Rais, katika uhamasishaji huu ndugu zetu wa Sokoine wanaanzisha vitalu vile vile katika kampasi ya Mzengo Pinda iliyoko Katavi ili iweze kufikia halmashauri mbalimbali kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa shule mbalimbali, lakini halmashauri kwanza kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya upandaji wa miti ya matunda kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya shule zetu mbalimbali. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, ningeomba kukushukuru tena kwa kuweka kipaumbele kikubwa katika elimu, na sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais, na kuomba uzungumze na hadhira hii. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.